Na mtotumai mwanamke huyo ataweza kupata haki na isifike mahali ambapo watu wanataka kuoana. Tutumai serikali ama mkono wa sheria utaweza kuhusishwa ili mwanamke huyo aweze kupata haki. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo ametoa milioni 1.5 kwa wanafunzi wasiojiweza katika kaunti ya Siaya, huku pia akielezea wasiwasi mkubwa kuhusiana na kuzorota kwa elimu katika eneo hilo. Aidha, alitoa fedha kwa shule ya sekondari ya Ruma na kuzindua maabara ya kisasa ya kidijitali. Brian Mangoli na taarifa hiyo. Akizungumza katika shule ya upili ya Mbira, kaunti ya Siaya, waziri Eliud Owalo alikabidhi milioni 1.5 kwa wanafunzi wenye uhitaji wa karo. Wakati huo alitoa fedha kwa shule ya Ruma na kufungua maabara ya kidijitali. Aidha, waziri alionyesha kusikitishwa kwa ufaulu wa elimu kaunti hiyo na kuwahimiza wanafunzi kutia bidii masomoni ili kurudisha matokeo mazuri kama ilivyokuwa hapo awali. You students who reciprocate this good gestures by performance. By performance. We want to see good performance in all our schools. In all our schools. So that these schools can go back to where they were before. Waziri huyo aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo serikali ya Kenya Kwanza wanafanya miradi sawa kwa maeneo mengine nchini. Aidha, kila mwanafunzi anaoishi shuleni watalipiwa karo ya muhula mmoja na wale wa shule ya kutwa watalipiwa karo mwaka mzima. Mtazamo wa Dira, Brian Mangoli, Tandao TV.